karibu. Nahitaji tani 10 za nondo kwa ajili ya ujenzi wa kigorofa changu kipya. Nikupe kati ya local au BS grade? Moja. Mkuu, kwa nini usinunue Kamal 500? Sawa, lakini unaweza ukanipa sababu moja tu kwa nini ninunue? Nitakupa sababu tatu. Kwanza ni imara zaidi. Pili, zimethibitishwa na TBS. Tatu, ujazo wake na urefu wake ni sahihi. Ni rahisi? Mkuu, nikitazama vitu vyote ulivyovivaa vina majina makubwa. Je, ni rahisi? Hapana, ila ni nzuri na ni bora zaidi. Umenijibu. Kamal 500 sio rahisi, lakini ni bora na imara na inadumu zaidi na inaendana na thamani ya pesa yako. Mali nzuri na bora? Haziwezi kwa bei. Kitaka nondo imara? Kamal 500. Fit and forget.